kundi la kamati ya bajeti la taifa hii leo limeshirikisha umma kuhusiana na bajeti ya mwaka wa kifedha wa mwaka wa 2024-2025 katika kaunti ya Nairobi. Kundi hilo likiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pamoja na mwenzake wa Embakasi ya Kati Meja Doc Benjamin walitembelea maeneo ya Dagoretti na Eastlands ili kuwahamasisha na kujadiliana na wakaazi kuhusu bajeti hiyo. Wakazi walizungumza na kutoa maoni yao kuhusu masuala muhimu kama ukamilishaji wa haraka wa miundo msingi muhimu, elimu pamoja na ustawi wa jamii. Viongozi wengine walioshiriki katika zoezi hilo walikuwa ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Pasaris na mbunge wa maeneo mengine Nairobi Mark Mwenje, James Gakuya na Anthony Oluoch. Kamati hiyo itajumuisha masuala yaliyojadiliwa katika ripoti ya mwisho ambayo itawasilishwa bungeni. Kuna wazee wamesajiliwa walipo ile pesa ya wazee. Na kuna wale waliaga hawajatolewa bado wanakuliwa pesa yao. Currently, I'm a student at a TVET institution. Since last year, sijapata competition. Kwa nini? On Monday, nilikuwa kwa meeting, nikauliza my dean, why am I not getting the competition? Aliniambia, that's a government issue. Sasa nimepatana na government. Na government mkwaza angu anakutishwa. Hakuna competition. Kwa nini? Sijaona kama kuna line item yoyote hapo imeguzia designated bus stops na pedestrian walkways. Tunakuwa na many accidents za watu juu pedestrians hawana njia ya kupita. Ni kama wakijenga barabara especially highways hawakumbuki